training yetu imekuwa poa sana leo. Unajua sisi pia na our age na pia mili zetu, you need to train to keep yourself fit. So to enjoy trainings as you umeona, tumeenjoy sana. In fact, we all enjoy because inaona mmefunga kama nane ama tisa. Tumefunga bao nane. Nane kwa ngapi? Kwa tatu. Tumefunga timu ya kina Pamzo. Atom Juma. So kama sasa tunaenda Migori. Na tunataka wapia wadhamini wakua come on board at least hata kama ni track suits za kuvaa, the uniforms zinatusaidia sana vitu kama hizo ndogo ndogo hivyo. Na right now tumekuwa preparation ya hii tournament ya Migori. Kuna game tunaenda kucheza. First tuna appreciate the mheshimiwa ule ametualika Migori, na pia still you know, sisi kama ex international tunajaribu kutembea kwa hizi county tukinach talent. And now Sunday tutakuwa Migori, na I hope pia governor ametengeneza watoto wadogo because tunataka tufanya clinic kidogo na watoto wadogo before tucheze game yetu. Sisi kila ile kitu tunafanya tunazunguka katika 47 county kia tukinacha talent. Umeona juzi nikizungumza about Alan Wanga. Yes. Yeah. Same still pia huko tunaenda, maybe tunaweza pata watoto wawili watatu. Tunataka at least sisi tumemaliza kucheza. Yes. But tukishamaliza kucheza at least lazima uangalie kama utapata talent. Tuko na talent katika hii country. Iko talent. And I'm sure right now tuko na CS ula naelewa about football. Na hata tusaidia. Na yuko na hiyo program. Umesikia juzi president akiongea kuhusu kuna talent hii watoto hawa youth. Hiyo ndio kitu sisi tunataka kufanya. Tunataka tusaidiane. In fact, we are planning to meet president soon because tuko na hiyo kipawa cha kutafuta kuna talent katika hii country. So CS, tunatafuta pia tukutane na yeye ndio tuangalie hiyo program tutaifanyaje. But right now, in fact, tulikuwa tumeanza hata kutoka last year.